Majina yangu tena ni Daktari Bishop Joel Kimani. Ninashukuru kwa huu mwaliko katika hii TV ya Pacific kupitia ndugu yetu Kelly wa Prestige. So nimekuja hapa ili ninene neno kuhusu watoto wetu, na ni asanti kwa Mungu kupeana nafasi kama hii, na ningeomba wasikilizaji wetu mahali popote mlipo, kwa wengine ni usiku wengine ni mchana, kama hapa Umerikani tuko mchana, Kenya ni usiku na nchi zingine tofauti. Kitu ya kwanza ni kujua Mungu, mpango wa Mungu ni tuwe watu wa baraka sisi na uzao wetu. Na katika Isaia 65 neno la Mungu linasema wazi ya kwamba tutaishi na watoto wetu. Isaia 65 na mstari wa 21 kwenda mpaka mstari wa 24. Neno la Mungu linasema jinsi ya wenye haki kuishi. Biblia inasema kwanza hatutafanya kazi zenye hazina faida. Tutafanya kazi na tutafurahia kazi ya mikono yetu kwa muda mrefu. So wakati wote Mungu amekupea nafasi ya kulea watoto wako, vijana wako, wasichana wako, ni vizuri kujua Mungu wako na njia ya kuwafanya wabarikiwa katika nchi. So wakati wote unaishi na watoto wako, nataka leo msikizaji wangu nikwambie hawa watoto ni wa baraka kubwa kwa maisha yako. Na kesho yetu, matumaini yetu yote ya kesho yetu katika maisha yote ya usoni, tutategemea vijana wetu, tutategemea wasichana wetu. Kwa hivyo hata kama kumekuwa na ungumu, wengi wamesoma, hawajabahatika kupata kazi, leo nimekuja kukuambia Mungu tunayeamini, tunastahili kuaminia watoto wetu, jinsi alituwezesha kuwasomesha, jinsi tulimuomba na akatupea pesa ya kuwapeleka shule, jinsi hiyo ya maombi haya tuliona. Watoto wengi wamesoma sana na wazazi wao hawakukuwa na nguvu. Wazazi wa wengine sio matajiri, lakini kwa nguvu za maombi na kuamini, Mungu akapeana njia ya tupeleke watoto shule. Sasa leo nimekuja kusema baada ya watoto wetu kusoma, furaha ya masomo yao ni kupata ajira, ni kupata kazi mzuri. Kwa hivyo nimekuja kusema, ninaposoma hii neno katika maisha ya watoto wetu, tunastahili kuamini na kuwapenda na kuambia watoto wetu ya kwamba tuna matumaini juu yao sababu ya maisha ya usoni. Kwa nini nasema haya maneno? Mungu ameweka agano katika Isaia 65 na mstari wa 21 mpaka wa 24. Mungu akaahidi ya kwamba hatutajenga nyumba zetu na watu wengine wakuje kukaa ndani, na hatutapanda mizabibu yetu watu wengine wakuje kuvuna. So leo nimekuja kusema katika maisha ya kulea watoto wetu, kuwasomesha, lazima wapate ajira, wapate kazi mzuri, watainuka. Bwana atawapea kukanyanga nje na kwenda kuungana na maisha yao ya baraka. Na neno linasema tukijenga nyumba zetu, maadui hawatakuja kuingia ndani. So matumaini yetu na watoto wetu haitaondolewa. Watoto wetu ni wabarikiwa, vijana wetu ni wabarikiwa, wasichana wetu kwa ujumla, youth wetu ni wakubarikiwa. Na kesho yetu, either ni kesho ya jamii, iko katika maisha ya wanarika, iwe ni kesho ya nchi, iko katika mikono ya wanarika. Kwa hivyo ni vizuri kutambua nguvu katika wanayuthi wetu
na kutabua talent ndani yao. Usikawahi kupuuza mtoto na usikawahi kuforce mtoto afanye ile kosi wewe ulifanya. Maybe ulikuwa mwalimu. Hata sasa wewe unajuaga mtu bila kuwa mwalimu hana maisha. Sio ukweli. Hiyo ilikuwa talent yako. Hiyo ilikuwa kipawa chako. Mtoto wako akisoma, umpe uhuru, achague na awe na wakati mzuri wa kujua na kuelewa anataka kuwa nini. Kwa hivyo wewe mzazi, kazi yako ni kuwezesha mtoto kupokea ndoto ya maisha yake, ni kumsaidia aende afanyike jinsi angetaka kufanyika, afanyike ile kitu angetamani. So maisha ile ya kulazimisha mtoto utakuwa daktari, utakuwa mwalimu, utakuwa karao au polisi, imepitwa na wakati. Tupe watoto wetu uhuru, kazi yao ni wasome. Ikifika ni wakati wa kuamua, hatuwarasimishi watakuwa nani. Yetu ni kuwapea uhuru wao, wachague ndoto zao zitokee na wapewe nafasi. Jambo hilo lingine, katika kazi yenye tumefanyia watoto wetu haitakuwa ya bure. Leo nimekuja kukanusha msichana wako hatakosa kazi, kijana yako hatakosa kazi, na pia leo nimekuja kulaani roho ya ulevi, roho ya mihadarati, roho ya bangi haitasubua watoto wetu. Na sometimes wanajikutaka kwa hiyo maneno sababu ya stress. Anadanganyika, anafikiria akifuta bangi stress itapungua, akijidunga madawa ya kulevya stress itapungua. Hapana, watoto wetu sikizeni leo na msikize vizuri. Ni ndani ya maombi na kuamini Mungu mambo hufanyika. So wana youth wetu, na waomba mjue nyinyi ni watu wa maana, nchi inawatarajia, pia huduma za Mungu zinawatarajia, mtafanyika watu wakubwa. Na ni vizuri hata kama uko na stress, umesoma, uling'ang'ana, kazi haujapata, leo nimekuja kukuambia, nina ujumbe huu, ni wakati wa Mungu kujibu kila ombi. Ni kweli umeonekana wewe kama ni bure, nimekuja kukanusha neno hilo. Wewe sio bure, wewe ni mtu wa maana. Wewe utaweza kuwa kitu yoyote utaweza tamani kuwa, na hakuna kizuizi. Kizuizi ni sababu wewe unaona maisha na jenye haifai. Leo nimekuja kusema maneno yote ya kushindwa inaanza na mawazo. Ni vile ungefikiria. Ukifikiria ni bure, unajikuta umefanyika bure. Lakini nimekuletea habari njema. Wewe sio bure kijana, wewe sio bure msichana. Wewe ni mtu ako na kila kitu ya kumfanya awe mtu mkubwa. Utaweza kuwa kitu yoyote katika dunia. Kitu ya kwanza ni kujipenda, uone umuhimu wa masomo, na pia uheshimu ile nguvu wazazi wako wameweka ili usome. Wazazi wengi huuza baka ng'ombe, baka busi, baka mashamba ili waelimishe watoto wao. Wakati kijana na msichana, youth zetu, wakati mnaenda kwa mihadarati, kwa bangi, kwa urevi, inatuwekana uchungu katika roho zetu. Tunauliza Mungu maswali. Tulijipeana, tukanjinyima ili watoto wetu wawe watu wa maana. Lakini haujachelewa. Leo ni siku mzuri uweze kujipenda na uamini kuinuka na uamini kurudi kwa ile njia mzuri. Na wazazi, ukitaka kijana abadilishe, sio tu kumpoint na kidole, ukimuitaka mulevi, ukiitaka nafuta bangi, ukimuitaka nonsense. Hapana, kijana na msichana wako sio nonsense, sio bure, ni watu wa maana. Njia sio kuwaonesha tu kidole na kuwahesabia yale makosa walifanya. Katika maisha huwa tunasoma kupitia makosa. Akifanya makosa ya kwanza haimaanishi ataishi katika makosa. Hapana, hata kama kuna doo ya shule alikunywa na akajivijali nazo, hiyo sio mwisho wa maisha yake. Hataishi hivyo. Hata kama kuna wakati alipatwa na kuchanganyikiwa, akapata amani mahali haijapatikana, akataka amani kwa watu wabaya, si kumaanisha uishi tu kimtajia, sijui unajua nikakulipia
semester moja haukusoma ukaharibu pesa. Hapana, hii ni mambo unastahili kuamini, kama vile Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 5 na mstari wa 17 inasema, kama mtu ako ndani Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mengine mapya. Kwa hivyo wakati mtoto wako amekuomba msamaha, umsamehe na usahau. Na wewe kijana, wakati umesemehewa, badilisha, oneshana ulikosea, lakini umerudi kwa njia. Neno la Mungu linasema hivi, hatutafanya kazi ya bure. From 21 to 24, mstari huu unasema, mstari wa 23 inasema, Isaia 65:23, mstari wa 23 inasema, hatutafanya kazi ya bure, tutafurahia kazi ya mikono yetu kwa muda mrefu. Nimeleta habari njema, masomo ya watoto wetu wataifurahia. Furaha ya masomo ni kupata ajira. Furaha ya masomo ni mtu kufanyika ile kitu alitamani. So nimekuja kusema leo Mungu anajibu maombi. Huyo kijana atapata ajira, huyo msichana atapata ajira mzuri, ili aone utamu wa masomo ni kazi mzuri. Utamu wa masomo na kazi mzuri ni malipo mazuri. Na pia ni vizuri vijana mkumbuke ya kwamba nyinyi ndio tegemeo la nchi, la dunia, la kanisa, la jamii. Unapobarikiwa na Mungu, kumbuka wazazi wako. Unapoheshimu wazazi wako, miaka yako itajawa na furaha na baraka. Hata kama utakuwa nini, usome, uwe profesa, uwe daktari, uwe DC, uwe CS, uwe anything, hata uwe nani, heshima ya baba yako uidumishe. Heshima ya mama uidumishe. Heshima ya Mungu, uanze na Mungu, dumisha heshima ya Mungu. Hata heshima ya watumishi wa Mungu uidumishe. Na haustahili kuishi maisha yenye haina ushuhuda na yenye haina heshima na watu. Na ni vizuri kuwa mtu wa ndoto kubwa. Ndoto kubwa huwa inatokea sababu unajitabua na unatamani. Mstari wa 24 inasema, na itakuwa hata kabla hawajaniita nitawajibu. Wakiwa tu wanaongea, nitajibu maombi yao. Kwa hivyo Mungu leo anajibu maombi ya vijana wetu, wasichana wetu. Tuwakaribia na upendo. Wazazi, hata sisi hatukumanage bila kushikwa mikono. Wacha tushike watoto wetu mikono, tusiishi tu kuwahukumu, tuwapende na tuwabariki, sababu wakati wa Mungu kujibu maombi ya watoto wetu umefika. Wacheni tuombe. Bwana Mungu, tunaliheshimu jina lako. Asante kwa hili neno. Watoto wetu ni matumaini yetu ya kesho. Wanarika wetu ni watu wa maana. Uwapee kupokea ndoto za maisha yao, wafanyike jinsi mpango wako ulivyo. Na ninaombea milango ifunguke, wapate ajira, ili wafurahie masomo na wafurahie kazi jema wamefanya ya kujitoa kama sadaka kwa masomo kwa hali ngumu. Naomba baraka siwapate. Naomba heshima ya watoto kwa wazazi, heshima ya wazazi kutoka kwa vijana na wasichana. Naomba katika nchi zote vijana wetu wapate nafasi. Bwana uwakumbuke. Pia ninaomba watu wengi wao wa msaada mkubwa kufungulia watoto wetu na kuwapea nafasi za kazi mzuri. Sasa ninaomba baraka za Mungu. Pia ninaomba Mungu, hii nafasi imetumika vizuri. Mungu ni asanti kwa hii television. Bwana, tena mambo makubwa ukawapanue, na ninaomba watu wengi wakaitumie iwe platform ya kufikia dunia. Asante we Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu toba kuamini hata na kushukuru. Amen.
You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific